Mpenzi mtazamaji wangu ambaye unayefuatilia kipindi hiki cha afya ya jamii kupitia channel hii ya Famasi Yetu, jina langu naitwa Dr. Tobias, ni kuombe tuweze kwenda sambamba. Yamkini umeshawe kutumia fragile, lakini inawezekana haujui ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea unapotumia pombe pamoja na dawa hizi za fragile. Niseme tu kwamba fragile ni dawa ambayo inafahamika kama antibiotic, inayotumika kutibu aina tofauti tofauti za bakteria, na wakati mwingine pia inaweza kutibu vimelea. Na vimelea hivyo haijalishi ni vimelea gani, lakini kujua kwamba inaweza ikatibu vimelea mbalimbali vya magonjwa. Na hutolewa ikiwa katika mfumo wa vidonge vya kumeza au vidonge maalum ambavyo huwekwa kwenye uke. Na wakati mwingine hupatikana kama krimu ya kujipaka kwenye ngozi. Sasa kuitumia alafu kanywa pombe wakati unatumia dozi ya fragile ni hatari kwa afya yako, kwani ni kwamba vitu viwili hivi huchanganyika na kuleta athari kubwa sana ndani ya mwili wako. Sasa yafuatayo ni madhara ambayo yanaweza kutokea endapo utakapotumia vitu hivi viwili kwa pamoja. Jambo la kwanza, utaumwa na kichwa. Lakini jambo la pili, unaweza kashindwa kupumua. Jambo la tatu ni kizunguzungu. Jambo la nne ni kichefuchefu na kutapika. Jambo la tano ni kuongezeka au mapigo ya moyo yasiyo ya kawaida. Na wakati mwingine inaweza ikatokea tatizo au linaweza kutokea tatizo la ini pamoja na figo. Lakini pia joto na kujaa. Sasa kitaalamu, mtu anatakiwa ajitahidi kuepuka kunywa pombe pindi anapotumia dawa hii, na kujitahidi kutokunywa pombe ndani ya masaa 72, yani kwa maana kwamba ya siku 3. Sasa baada ya kumaliza dozi, ni vizuri sasa akaweza kuanza kutumia kile kilevi ambacho alichokuwa anatamani kutumia. Na ni kwa sababu baada ya kumaliza dozi, kwa dawa hizi hutumia masaa 48 kuondolewa ndani ya mwili. Na kwa kipindi hiki pia ni kizuri kujiuzuia kutumia dawa za kikohozi na mafua, ambazo kitu tunasema ni cough and cold remedies, na kusafishia kinywa. Ni kwa sababu zina kiasi fulani cha pombe ambacho tunaweza kusema ni alcohol. Sasa ni vizuri kutafuta ushauri wa wataalamu wako wa afya kama hauna uhakika na hali yako ya afya. Narudia tena. Endapo utatumia dawa hizi za fragile alafu ukatumia na pombe ya aina yoyote, mpenzi mtazamaji wangu, nimekutajia matatizo ambayo yanayoweza kutokea, ikiwa ni pamoja na kuumwa kichwa, na wakati mwingine kushindwa kupumua, kizunguzungu, kuongezeka au mapigo ya moyo yasiyo ya kawaida, matatizo ya ini na figo, joto na mambo mengine yanayofanana kama hayo. Kwa hiyo kiutaalamu ni mtu anatakiwa ajitahidi kuepuka kunywa pombe wakati anapokuwa anatumia dawa hii. Ni vizuri kujitahidi kutokunywa pombe ndani ya masaa 72, ambazo ni sawa na siku 3. Na baada ya kumaliza dozi ni vizuri ukasubiria angalau tena masaa 48 ili kwamba ile sumu iweze kuondolewa vizuri ndani ya mwili wako. Na kwa kipindi hiki nimesema kwamba wakati unasubiria jambo hili, ni vizuri ukaepuka matumizi ya dawa za kikohozi pamoja na mafua, kwa sababu dawa hizi zina namna kama ya kilevi ndani yake. Kwa hiyo ni vizuri ukatafuta kwanza ushauri kutoka kwa mtaalamu wako wa afya kama hauna uhakika na hali yako ya kiafya. Hizo ni moja ya dondoo ambazo tumekuandalia leo kupitia kwenye channel hii ya Famasi Yetu.
ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare. Ni kushukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana.